Bwana, kabla ya mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya Mbeya City kuchezwa hapo jana, mlinzi wa zamani wa Simba Sports Club Henock Inonga Baka alionekana akiwa jukwani akiwa anaushuhudia mchezo huo. Sasa situation ya Henock Inonga Baka ni kwamba hivi sasa ni mchezaji huru, ni free agent, hana klabu. Na hapa kuna kitu kimoja nataka nikiweke sawa. Unajua kuna watu wengi nadharia ya uhalisia wa kile ambacho kilikuwa kinaendelea kwa Henock Inonga alipokuwa kwenye klabu ya AS FAR Rabat. Kuna watu ni kama pengine hawakifahamu vizuri au kimepotoshwa katika namna ambavyo kilikuwa. Mtazamo ambao umekuwa ukizunguka miongoni mwa watu wengi ni kwamba hakuwa anapata nafasi kabisa katika kikosi cha AS FAR Rabat, lakini ukweli ni kwamba msimu wa 24-25 kwa maana ya msimu uliopita kwenye ligi ya Butola na kwenye michuano ya kimataifa, Henock Inonga Baka akiwa na kikosi cha AS FAR Rabat alicheza jumla ya michezo 29. Michezo 19 ya ligi, lakini kuna michezo mingine 9 ya kimataifa kuanzia kwenye hatua za awali mpaka robo finali ambayo AS FAR Rabat walifika na kwenda kutolewa na klabu ya Pyramids ambao ndo walikwenda kuwa mabingwa mwisho wa siku. Henock Inonga Baka alishiriki kwenye michezo 29 kwenye michuano yote msimu uliopita. Kitu ambacho kilikuja kutokea ni kwamba yalipokuja kutokea mabadiliko ya mwalimu mkuu kwenye benchi la ufundi la AS FAR Rabat, hicho ndicho ambacho kikawa kimemaliza hatima ya Henock Inonga Baka katika klabu ya AS FAR Rabat, kwa sababu mwezi wa pili mwaka huu FAR Rabat walifanya mabadiliko ya mwalimu katika benchi la ufundi. Aliondoka mtu anaitwa Herbert Velud, akaja mwalimu wa sasa hivi Alexandre Santos. Kitendo cha Alexandre Santos kuingia ndipo muafaka wa Henock Inonga ukawa umemalizika kwenye klabu ya AS FAR Rabat. Ni kama vile hakuwa chaguo la mwalimu wa sasa hivi wa AS FAR Rabat. Akawa mechi nyingi anatokea benchi na kuna muda akawa hapati nafasi kabisa, akawa anakaa tu benchi, lakini kuna mechi zingine alikuwa hata kwenye kikosi cha kwanza na wachezaji ambao wanasubiri Henock Inonga alikuwa hayupo. Ina maana kuanzia mwezi wa pili mara baada ya mabadiliko ya mwalimu yalipofanyika mpaka kufikia mwezi wa tano, nafasi ya Henock Inonga Baka ikawa imemalizika kwenye kikosi cha AS FAR Rabat, na ndipo ikabidi makubaliano ya pande zote mbili yafikiwe kwa ajili ya kumuona mlinzi huyo akiwa anaachiwa katika klabu hiyo. Lakini swala kwamba eti alikuwa hapati nafasi sio kweli, kwa sababu mpaka mchezo wa pili wa robo finali dhidi ya Pyramids ambao AS FAR Rabat akiwa nyumbani alishinda goli 2-0, ile mechi Henock Inonga Baka alitwanga dakika zote 90. FAR Rabat wakashinda 2-0, lakini katika mchezo wa kwanza ambao FAR Rabat alifungwa goli 4-1 ugenini, ile mechi Henock Inonga hakupata nafasi. Alikuwa benchi lakini hakucheza. Mechi ambayo alikuja kucheza FAR Rabat walipata ushindi wa goli 2-0, lakini amecheza mechi nyingi msimu uliopita za ligi. Kuanzia mwezi wa 8 mpaka mwezi wa pili alipokuja kufanyika mabadiliko ya mwalimu kwenye benchi, ndipo nafasi ya Henock Inonga Baka ikawa imepotea. Kwa hiyo ukweli ni kwamba Henock Inonga Baka amecheza vya kutosha kwenye klabu ya AS FAR Rabat, lakini amekuja kuwa out of favor mara baada ya mwalimu Alexandre Santos kuja kuchukua kikosi katika mwezi wa pili. Sasa basi, hivi sasa Henock Inonga Baka ni mchezaji huru na tumetoka kumuona katika mchezo dhidi ya Mbeya City akiwa anashuhudia mchezo huo jukwani. Ukweli ni kwamba Henock Inonga Baka hivi sasa akiutazama uhalisia wake ni kwamba pengine kunaweza kusiwe na mwafaka wa haraka wa yeye tena kuwa karibu na timu za kaskazini. Kwa hiyo kuna mambo mawili makubwa ambayo yanaweza yakawa yanashawishi kile ambacho tumekiona kwa maana ya Henock Inonga kuwa uwanjani. Pengine kunaweza kukawa kuna chochote ambacho kinaendelea labda baina yake na klabu yake ya zamani. Inawezekana kabisa, kwa sababu kimtazama bado ni mchezaji ambaye anaonekana anaweza kudeliver katika top level, lakini huenda pia akawa anajaribu kuassess situation ya vilabu vingine kwa ujumla, kwamba anaweza akawa anaona ana nafasi katika vilabu vingine, kwa sababu sasa hivi kiukweli hata vilabu vya madaraja ya kati kwenye ligi yetu vinaweza kuafford wachezaji ambao wamewahi kucheza katika level ya juu kwenye hii nchi. Kwenye klabu za Simba na Yanga tumekuwa tukiona watu wanapokuwa wanaondoka, mambo yakiwa hayaendi walivyotarajia, wanakuwa na nafasi ya kurudi. Kwa hiyo pengine mtu anaweza akawa anajaribu kutaka kujua level ya ushindani imefikia wapi tangu kipindi ambacho yeye anaondoka mpaka anarudi, labda nafasi yake labda ndani ya klabu pengine mathalan kama Simba labda anaiona ikoje, wachezaji waliopo style yao ya kiuchezaji na yeye kile anachoweza kukifanya vinatofautiana kwa kiasi gani au vinaendana kwa kiasi gani. Kwa hiyo huo ndio uhalisia wa kile ambacho kinaweza kikawa kinaendelea hivi sasa kwa Henock Inonga Baka. Tukumbuke kwamba dirisha dogo la usajili linakaribia, na bila shaka
Enock Inonga Baka yuko katika mawindo ya kujaribu kutafuta klabu mpya. Kuwepo kwake Tanzania sio kwa bahati mbaya, na anything can happen, pengine hata na klabu yake ya zamani kwa maana ya Simba Sports Club, na ni mchezaji ambaye yuko relevant. Sio kwamba labda alikuwa na injury huko alikotoka, au sio kwamba labda uwezo ulikuwa umeshuka. Yalikuwa ni mapendekezo tofauti ya mwalimu ambaye alikuja ndiyo ambayo yalimweka pembeni, lakini alicheza kwa kiasi kikubwa. Sasa basi, unaweza kuniambia kwenye comment section vipi nafasi ya Enock Inonga Baka kwenye kikosi cha Simba unaiona? Simba wafanye maarifa waweze kumuingiza kwenye dirisha dogo? Hayo ni maneno ambayo unaweza ukaniachia kwenye comment section, tukaweza kushare mambo mengine zaidi.